Karibuni tena ndugu zanguni katika video hii, ambayo video hii itaweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kuupload file la Excel ili kuweza kujaza marks zako kupitia file la Excel. Assume kwamba mwalimu amesahisha script za wanafunzi, ama baada ya kusahisha marks zile akaziingiza kwenye file la Excel na akaja akakusanyia kwenye flash kwamba marks za wanafunzi za somo fulani hizi hapa zipo kwenye flash. Ukiangalia kaziweka kwenye Excel. Kwa hiyo bila kusumbuka kwamba utafanya nini ili kuziweka kwenye kwenye mfumo moja kwa moja, cha kufanya utabonyeza kwenye hii button. Hii ndio namna ya pili ya kuingiza matokeo katika mfumo huu ama katika programu hii ya SMPU. Kwa hiyo utaenda kwenye CSV Designing Helper. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, basi utasema kwamba utaiambia programu yako, bana, kunataka kuingiza marks za form 1. Utasema stream form 1A. Kama ni stream yote ama darasa lolote, utachagua somo kwamba hili ni somo la geography. Aina ya mtihani ni test. Kwa hiyo ukishaiambia hivyo, programu yako itaelewa kwamba kumbe anahitaji kuingiza marks za kidato cha kwanza mkondo A, subject ama somo ni geography, na aina ya mtihani ni test. Baadaye utabonyeza hii button ambayo inasema request. Kwa utabonyeza ku request. Ukishabonyeza request, itakuletea majina ya wanafunzi wako wote. Hapa nimewapanga kialfabeti na data zingine huku. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna student ID. Hii student ID hutakiwi kuibadilisha kivyovyote vile. Class usibadilishe, examination type hutakiwi kubadilisha, na subject ID haitakiwi kubadilishwa. Ila hapa month, kwa mfano hapa inasoma mwezi wa 6, ila sisi tunataka kuingiza mwezi wa 3. Marks za mwezi wa 3. Kuna namna hapo ndio unaweza kubadilisha, na pia hapa ndio unaweza kuingiza marks. Kwa cha kufanya, utaweka hapa kasa yako na utakopi hizi data zote, utazikopi zote mpaka kasa yako itakapokuja kusimamia hapa. Kisha kwenye keyboard yako utabonyeza Control C kwa ajili ya kukopi zile data. Baada ya kufanya hivyo, utafungua file la Excel. Utafungua Excel. Ushafungua Excel kama hivyo, baadaye unaweza kaja ukakopi data zako ukapaste pale. Paste data zako zitaonekana kama jinsi zinavyoonekana hapa. Kwa baada ya kuzipaste data zako hapa, baada ya kufungua file la Excel ukaja ukazipaste, unaweza kutoa lab text ili nani zako zionekane vizuri. Unaweza kurekebisha. Kwa hapo utaona file la Excel imeshatengenezwa vizuri. Utaangalia hapa kuna student ID, class, examination type, subject ID na month. Kuna marks, kuna absent na note taking na full name. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kwa mfano zile marks ambazo wamekupa kwenye Excel, utakuja utazikopi. Ila na zenyewe utatakiwa uzipange kialfabeti, kwa sababu hapa mfumo wenyewe unaleta majina ukiwa umepanga katika alfabeti. Kwa hata matokeo ambayo yatakuwa yamewekwa kwenye Excel yanatakiwa yamepangwa kwenye nini? Kialfabeti. Kwa hiyo baadaye kama ni kuyakopi yale matokeo, zile marks tu peke yake utazikopi, utakuja utazipaste hapa. Ukishazipaste hapo, basi programu yako itatambua. Kwa ukishazipastia hapa haina shida. Kwa mfano hapo unaona huu ni mwezi wa 6, ila sisi tuna marks za mwezi wa 3. Kwa hiyo utabadilisha hapo, utaweka 3. Ukishaweka 3, baadaye una drag chini ili kubadilisha miezi yote kutoa mwezi wa 3. Ukishafanya hivyo, baadaye utaanza kuingiza marks zako hapa. Kama zimekusanywa kwenye Excel, basi utachukua tu utakopi. Ila kama utahitaji kuingiza kwa mkono, basi utaingiza. Utakuwa unapiga enter, ndio unawajazia wanafunzi, kwa sababu utakuwa unaangalia jina hili hapa Amon na marks zake hizi hapa. Asnat marks zake hizi hapa. Brighton utaweka hapa marks yake. Ndio unaweka marks zao kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea, utaingiza marks kawaida.
Kwa ukishamaliza namna kama hiyo, utaangalia kwa mfano ikatokea labda huyu mwanafunzi Asnat Haji hasomi somo hili ambao utakuwa umechagua kule, kama ni geography hasomi, utamwandikia hapa yes kwa herufi ndogo, afu max utatoa hapa. Yenyewe program ndio itatambua huyu hili somo na nili hasomi, na yenyewe na max zake sehemu ya max hana max. Kwa hiyo hapo ndio itakubaliana na hii data na itaingiza kwenye mfumo. Ila kama ikatokea kwamba hapo kaweka yes afu hapo kaweka max, basi mfumo ama program yenyewe itaenda kumluka Asnat Haji kwamba data zako hazieleweki. Ila kama hachukui hilo somo, basi hapo utamwandikia yes kwa herufi ndogo, afu hapo unaacha wazi, usijaze max. Kwa kama anachukua, basi unaweka no. Ila kama hakufanya makusudi, hapo utaandika yes kwenye absent, utasema yes, alafu hapa utaacha na penyewe empty. Kwa hiyo hali ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mfano hapo tuseme tu kwamba huyu anachukua, basi hapa kuna no na hapa kuna max zake. Kwa hapa tayari ndio zinakuwa zimekamilika data zako ambazo ziko katika worksheet ya Excel. Kwa cha kufanya hapa, utakuja utasave hii document yako, utaisave ndio tuisave kwenye desktop. Unaweza save tu kwamba matokeo. Sasa namna ya kusave ili iweze kufanywa kazi katika program, utachagua extension hii hapa ambayo inaitwa CSV MS-DOS. Kwa utachagua hii extension ambayo ni hii hapa. Kwa ukishachagua extension hiyo, baadaye hapo sasa ndio utasema save. Ukisha save hapo atakwambia the selected file type does not support workbook that contain multiple sheets. Sema okay. Watakuja to keep this format which leaves you any incompatible features. Wewe kubali tu, sema yes. Pia hizo unaweza kuziondoa ili ibaki tu ambayo ina data zako. Kwa hiyo hapa tayari ndio CSV file ambayo utaweza kuliingiza kwenye mfumo. Kwa baada hizi hapa unaweza kukata, wakwambia do you want to save the changes. Kwa kuwa data zako ushazisave mwanzo, haina shida, utasema tu no, utakata hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, ukirudi hapa kwenye desktop utakuta hapa matokeo yako ambayo kwenye file la Excel. Utazikuta data zako ndio kama jinsi zilivyo. Kwa hiyo cha kufanya sasa, utakuja kwenye mfumo wako kwenye max, sehemu ya kuingizia max, utachoose file. Ukisha choose file, unaenda kwenye desktop ambapo umelisave file lako la CSV ama la Excel. Utafungua, utachagua hiyo file lako la Excel ambayo ni CSV file, then open. Usha open hapo utaona kabisa matokeo na extension yake inakupa hapa kwamba ni CSV. Kwa baada ya hapo ndio una uwezo wa kuupload. Kwa utapiga kuupload. Ushabonyeza katika button ya kuupload, utasubiria itakwambia yenyewe file uploaded successful. Kwa hiyo kirudi sasa, kwa mfano data tulizoingiza sasa hivi hapa zilikuwa ni za geography. Kwa utasema labda ukisema uchague hapo form 1 A ni test, somo ambalo tumeingiza tumeupload ni geography mwezi wa 3. Ukisema kwenye review list hapa itakuletea hizi marks. Kwa hiyo tuzifananishe na kwenye file yetu la Excel. Ukiangalia hapa, Amon Albert ana 45, hata huko ana 45. Asnat Haji ana 78, hata huko ana 78. Kwa data zako zitakuwa zimeuploadiwa kwa mtindo huo. Kwa hivyo ndivyo ninavyoweza kutumia faili la Excel
kuweza kuupload matokeo ya wanafunzi katika programu hii ya Student Marks Processing Unit. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisite kuwasiliana na mimi kunapokuwa na shida yoyote ile inayohusiana na tatizo la kompyuta, ama kama unahitaji huduma kama vile website, blog, channels, logo na hata program tofauti za kompyuta, basi tuweze kuwasiliana kwa namba hizi hapa juu. Usisite kuwasiliana nami basi tuweze kuendelea kufuatilia video inayofuata. Asanteni.